Schön. Kuna nini hapa? Shemeji. Nini shida? Kuna msielewi na mnamzikana kwa Mungu. Shemeji. Tatizo ni nini? Msiba nini? Kama umechanganyiko shemeji yangu nini? Nisizeni kwa makini. Mimi nashangaa taarifa zinakuja za uzushi kwamba mke wangu amefariki. Msiba. So msiba hajafariki mtu wote. Hapo sizeni mbele. Una maana gani? Hapa nyumbani sitaki kuona kabisa watu wanalialia. Afu niambieni kitu. Hakuna msiba hapa. Wewe yangu amerukwa na akili nyama. Shemeji yangu, jamani una shida gani shemeji yangu? Baba, niambieni kitu kimoja. Mimi nilikuwa safarini. Napigiwa simu eti mke wangu amefariki. Nisikizeni mimi. Mimi ndo mke wangu. Hajafariki. Mimi mwenyewe najua. Sasa ni hivi. Sitaki kuona kilingi hapa nyumbani kwangu. Niambieni muondoke. Kaka, sasa mnaondoka muondoki. Kaka, umeongea na bibi gani kaka msiba? Hapo ambaye muondoka mimi. Nasema hakuna msiba, lakini bado kama kuna msiba. Kuna lengo lingi. Nenda basi mbona kuna msiba hapa? Nitakuwasha. Baba mnarudi kana ndugana kijinga hapa. Nimesema hamna msiba. Kula kangata, ngata kabisa. Simba, wangate. Napo sema mna msiba mama nielewi nini? Na ole wenu msambaze habari kwamba mke wangu amefariki. Pumbavu sana. Waje msi. Waje msi njoo hapa. Njoo. Nisikize kwa makini. Ndio. Watu wote waondoke, funga pale geti. Sitaki kuna mtu anaingia huku uani na hakuna msiba hapa, sawa? Sawa. Nachokwambia zingatia. Vou ficar quieto aqui.